welcome again to my YouTube channel. It's your girl, FC Amora. All abbreviation ni TMN TV number 1. I have my two friends here. That's Passive TV and the Ivano TV. Yeah guys, I have a story tunataka kumalizia ya tulifanya last time ya safari kuja Saudi. So this is part 2 of it. Stay tuned. Yeah guys. So guys, ile video yenye tulifanya tulifika mahali penye nishafika kwa nyumba ya kwa Waiguru wangu, kwa madamu wangu, lakini si kwa ile nyumba ya contract yenye nilikuja nayo, because mahali penye nyumba ya madamu yenye nilikuja kufanya kazi, boss wangu alikuwa hiyo time alikuwa amejifungua, so alikuwa kwao. So na wakati wamezaa kama kuna duration yenye wanakaanga kwao, wanasemanga inakuanga I'm not sure about it, but I think it's 40 days. Wanakanga kwao huko, hizo siku zikiisha, alafu ndio wanahamia makwao mahali penye wameolewa. So that's what I want to tell you, life kwa hiyo nyumba ilikuwaje na how is current life kwa hiyo nyumba yenye niko nayo sasa. My contract house kwa boss wangu mwenyewe sasa, si kwao. Yeah guys, that's it. Welcome, stay tuned. So guys, ilikuwa hivi, nilifika kwa nyumba ya Mwarabu, ilikuwa tarehe 8 June last year, that's 2022. Of course nilikaribishwa poa, na hiyo time saa katoto kalikuwa nikachanga, kalikuwa nikageni, so visitors walikuwa wengi huko, guests walikuwa wengi, makazini sawa Waiguru, sisters wake, yeah, na my friends walikuwa huko. So na hiyo time ndio niliona kulikuanga na shughuli mingi kwa hiyo nyumba, sababu kulikuwa na mgeni, so shughuli zilikuwa huko. Mara nilikuwa naona wageni walikuwa wanakuja huko, na then more especially watu wenye workmates wake mahali penye anafanya kazi. So Waiguru wangu ni nurse, so fellow nurses walikuwa wanakuja kumtembelea huko kwao. So maisha huku, wakati nilirandi huko zile siku za kwanza for the first like 2 weeks, yeah, 2 weeks nilistruggle huko. 2 weeks maisha ilinikalia huko. So guys, kwa hiyo nyumba kulikuwa na wafanyikazi wawili na bado still wako. Mmoja ni Muindonesia, alafu mwingine ni kwao ni Sri Lanka. Yeah, ni Sri Lanka. So huyu Sri Lanka ni mama mwenye amekaa huko sana. Amemaliza sahi huu ni mwaka wake wa 9. Hajaenda kwao. Na huyu Muindonesia ni mwaka wake wa 4 anaendelea. Pia yeye hajaenda kwao. So nikikuja kwa hizi nyumba sasa, you understand, nikuja nikapata makolea, watu wenye wamekomaa, watu wenye wameishi kwa hizi nyumba wanajua kazi vile iko huko. Sasa watanipeleka venye watakuwa wanajisikia. So hiyo time sikuwa nimeintroduciwa, sikuwa najua kazi yenye nafaa kufanya. Of course kutoka kwa ofisi nilikuwa nimeambiwa naenda kulea mtoto. So lakini madamu wangu mwenyewe si yeye alikuwa amenikujia kwa hiyo kwa ofisi. Mtu mwenye alinikujia ni mamake madamu wangu, ndiye alinikujia kwa ofisi. So ndiye alikuwa ameniambia hivi. Sorry. So guys, sikuwa nimekuwa introduced hizo siku za kwanza mbili ama 3. Kama si 2 zilikuwanga ni 3. So sikuwa nimejua kazi yenye nafaa kufanya huko. Madamu wangu alikuwanga ananiita, mimi ananipea mtoto peke yake, yeye anarudi kulala wakati wa mchana, lakini usiku alikuwa analala na mtoto wake. So ikafika hawa wengine sasa tukaanza, ikawa nijitina ati mbona mimi huwa sifanyangi kazi, alafu mimi kazi yangu ni kushinda na mtoto peke yake, mamake mtoto analala, iti mimi nakuanga na mtoto peke yake. So na mimi nilikuwa like, wakati nikuja kuchanuka ilikuwa 2 weeks zilikuwa zinaelekea kuisha. So hao wafanyikazi wawili niliwapata hapa kwa nyumba. Huyu wa miaka 9 alikuja akapata sister ya Waiguru mdogo,
alikuwa amezaliwa, alikuwa sijui na miezi 3 hapo, amemlea. Saa hiyo mtoto amefikisha 9 years. Alafu kwa hiyo nyumba yenye yako saa hii hakuna kazi yoyote yenye anafanya huko. Yeye ni kuangalia watoto wawili wadogo kuja chini, alafu kazi yake tena ni kupika peke yake. Lakini hii kazi huwa haifanyi peke yake, lazima include huyu Muindonesia mwenye ako hapo. Na huyu Muindonesia mwenye ako hapo, kazi zote za usafi kwa hiyo nyumba, na nyumba ni floors ngapi? Ni floors 3 plus ground floor ni 4 hivyo. Na hizo kazi ni yeye peke yake ana manage. Na hivyo ujue kuna masisters za Waiguru huko. Waiguru ako na sisters wangapi? 4. Yeah, ako na 4 sisters plus yeye, hivyo ni 5 kwa wasichana. Alafu na brothers na brothers zake 2. So hiyo time tukiwa kwa hiyo nyumba ikawa vitina zikaanzanga. Saa huyu mama alikuwa shaanza kunipanga hadi kuosha fridge. Huyu mwenye ako hapo sasa, huyu mwenye alitangulia alikuwa shaanza kunipanga hadi fridge. Na huyu Muindonesia yeye alikuanga anafanyia mama massage. Ikifika saa 4 saa 5 hapa anaenda anafanyia mama massage. So nikapata huyu mama ameanza kukua na hiyo tabia. Mamake Waiguru ameanza kukua na hiyo tabia. Anaenda ananikalisha chini, na mimi hakuna kitu cha ninachukia kwa hii dunia kama kufanyia mtu massage. Furthermore miguu. Hiyo ndio nachukia kwa hii maisha. Niliona safari ndefu kwa hizo siku za kwanza na hizo massage. Alafu kitu kingine ikikuja kwa phone mama Waiguru alikuwa ananipata. Waiguru aliniambia sababu tuko kwetu utakuwa unachukua simu wakati wa weekends. Utakuwa unachukua simu wakati wa weekend, Jumamosi na Friday. But haikuwa hivyo. Yeye alikuwa ananiallow na kana simu. Wakati kama ni mtoto amelala nilikuwa na interrupt na simu yangu. So mamake ndiye alikuwa na shida. The moment ananipata hivi naye ananikelelesha na nipigia nduru. Sasa plus na ile nilikuja nikachukia kumfanyia massage, nikakuja nikaenda nikaambia. Sikuambia Waiguru direct, nilipiga simu nyumbani. Nilipiga simu kwa ofisi yetu. Dem mwenye anafaa kutushughulikia sisi watu. Niliwaambia tulikuja na kusumbili. Kuna yenye ilikuwa ibaki Riyadh, na sisi sasa kuna wenye tulikuwa tunasafiri kwa Dammam. Watu wa Riyadh hiyo ni walienda kwa kampuni tofauti, na mtu mwenye alikuwa anawashughulikia ni mtu tofauti. In case wakipata shida ni mtu tofauti alikuwa anawashughulikia, na sisi hapa ni mtu tofauti alikuwa anatushughulikia. So na huyu demu alikuanga sasa, na vile alikuanga amefanya kazi hapa sasa, alikuanga na ile kichwa na alikuanga na ile sijui sasa niseme ni madharau, sijui ni ile ya kurudi chini sana, kunyenyekea, kuonyesha Waarabu heshima. Mimi sasa sielewi. Nikampigianga simu nikamwambia, Tamima, mimi hii sitawezana. Nilikuja kufanyia msichana wa hii nyumba kazi, sikuja kufanyia mamake. Na kitu chenye I hate, ako na wafanyikazi 2 wanafaa kumfanyia nini? Wanafaa kumfanyia massage yenye ananifanyisha. Ako na wasichana 2 wa kazi wenye nafaa kushughulikia kazi yake ya nyumba. So na hiyo time Waiguru hakuwa anaongelelea hiyo story, sababu sikuwa nimemapproach nikamwambia, lakini mamake alikuanga anaenda na mwambie. So ikaja ikafika mamake Waiguru kila mahali tulikuwa tunapatana na yeye alikuwa ananipigia nduru. So nikashindwa, huyu mama rada, kwani tutakuwa tunaishi hivi kwa hii nyumba? Tuanzie mfanyikazi mama atupatani. At least huyu Muindonesia tulikuwa tunaelewana yeye, na huyu mama tuelewana yeye mpaka saa hii. Lakini Muindonesia huo tunaongeanga na yeye, we do communicate. Sri Lanka ndio kisirani, mama Waiguru ndio kisirani. So kwa hiyo nyumba watu wenye walikuwa amenikalia mzigo ni watu 2, mama na mfanyikazi. Na huyu mfanyikazi mama hapo kwa hiyo nyumba akiongea kila mtu anatulia, isipokuwa kijana mmoja tu, brother Waiguru. Hata akiongea, hata baba Waiguru anajikunja. Mtu mwenye anasikia tu kwa hiyo nyumba ni kijana mmoja peke yake, mfulana mmoja peke yake, brother ya Waiguru, na ndiye brother niye third born juu ni Waiguru. Alafu kuna brother
then brother, then sisters wanafollow kwa simu. Sasa kuna huyu ni vile tena anakuanga mlevi. So yeye akinguruma hivi kila mtu anatulia. Na huyo mama akiwa peke yake kwa hiyo nyumba na watu wengine bila huyo kijana, akinguruma kila mtu anapotea. So na mimi nilikuwa namuogopa. So nakumbuka siku moja aliniaka nimwashie fridge. So nikakuja nikajiuliza Waiguru wangu alikuwa anaitana so akateremka akakuja akanipata nikiosha fridge. Akaniuliza nani alikuwa sign hii kazi? Nikamwambia. Akaniambia usiwahi step kwa jikoni. So na mimi ile kuambiwa nisiwahi step kwa jikoni, Waiguru sana wakati hayuko, hiyo ilikuwa inanikalia ni shida, sababu I must go there. Mama hako kwa nyumba na mfanyikazi yako kwa nyumba, so ilikuwa inanikalia ni shida. So I had to go there. Ni lazima tena ningeenda huko nioshe vyombo sijui nini nihamishe vitu. Huyo mama alikuwa anapika anapile hizo vyombo zote hapo kwa sink, alafu anaambia yule Muindonesia sijui enda upasi nguo, mwache hizo vyombo aoshe. Na hiyo si duty yangu. So Waiguru siku moja pia mimi nilikuja nikamwendea nikamwambia mimi hii kazi siwezi fanya kwa mama. Nataka ufanye nini? Nataka unirejeshe kwa ofisi. Waiguru akaniuliza shida ni nini? Nikamwambia mimi hii business siwezani nayo. So Waiguru akaniambia hapana, acha nikae chini niongee na mama nisikie. Si wakakuja akaongea na yeye. So lakini mamake hakuenda kubadilisha hiyo tabia. Kitu cha nilikuja nikachukia hiyo massage. Massage ya the moment ananiita hivi. Nilikuwa natoka naenda nje. Nilikuwa natoka nazurura tu hapo nje kwa compound. Ama nikisikia kama nilikuwa juu, nikisikia ameitana nikuja kufanya massage naamsha mtoto. Nalilisha mtoto. So hiyo ndio ilikuwa, lakini huyu mama alikuwa anamwambia. Huyu mama wa jikoni alikuwa anamwambia. So maisha ikaendelea hivyo. Ikafikanga point ilikuwa ni mwezi wa 8. Mwezi wa 8 ndio hiyo time ndio tulikuja kuhamia kwetu. So nakumbuka mwezi wa 8 ilikuwa ni date 9 mwezi wa 8 tarehe 9. Hiyo siku elections zilikuwa. So kuna room yenye ilikuwa chini mahali penye Waiguru walikuwa anaishi, alikuwa anakaa wakati alizaa. So akakuja akahamishwa kwenda room yenye iko kwa second floor. So hiyo room watoto masisters wawili wa Waiguru hao wadogo kuja chini hao wenye huyu mama anachunga wakafanya nini, wakarudishwa huko chini kwa ile room. So huyu mama alikuwa analala huko chini kwa hiyo room na huyo Muindonesia walikuwa analala huko chini na huyo Muindonesia. So wakati mtoto alikuwa awake, wakati mtoto alikuwa ameamka, Waiguru alikuwa ananiambia nataka kulala, enda chini na mtoto ushinde huko. Sasa nikifika kwa ile room na yule mama alikuwa ananifurusha. Nikifika kwa ile room, yule mama na yeye pia ananifurusha kutoka huko. Sasa nikajiuliza hii ni maisha gani? So nakumbuka hiyo siku yenye nawaambia ilikuwa tarehe 9. Tarehe 9 mwezi wa 8 elections day, hiyo siku ya elections. So nilikuwa kwa hiyo room, nilikuwa na mtoi alikuwa amelala na mamake alikuwa juu, alikuwa amelala. So mamake mtoi akanipigia, sasa Waiguru wangu akanipigia simu kutoka juu akaniambia leta mtoto juu umpange anaenda kusalimia shosho. Sasa grandmother tu Waiguru, that's great grandmother tu huyu mtoto. So nikapanga mtoto tukatoka na mamake Waiguru tukaenda. Tukafika huko ni brother yake alituchukua. Tukafika huko tukarudi. Mtoto akasalimia shosh tukarudi, lakini mamake akabaki huko, tukarudi mimi na brother ya Waiguru na mtoto peke yake. So ile kurudi vitu za mtoto si nilikuwa nimeacha kwa hiyo room. So I had to pick them nipeleke juu tuende kulala. Sababu ilikuwa kitu saa 7 hapo usiku. So ni lazima ningepita iko na mtoto peke yake, alafu niko na kabagi kenye kako na chupa ya maziwa peke yake na pambas 3 za mtoto hivyo tu. So I had to pass there nichukue maziwa ya mtoto na ile mkebe nipande nayo kwenda juu. So the moment niliingia kwa ile room hivi, nikapata yule mama ananisukuma nirudi na mtoto na nimebeba mtoto wa wenyewe. So nilikasirika, sijui huyu mtoto alioldiwa aje na Muindonesia, sijui kabisa, sijui vile huyu mtoto alishikwa. Nilimrusha, nilishika huyu mama nikamrusha, nikamtupa na huko kwa kona. Tukapiga nduru hiyo usiku. Ilikuwa saa 8, ilikuwa ishafika saa 8. Ilikuwa saa 8, yeah. Kama si saa 7 ilikuwa saa 8 hapo. Nikapiga nduru kwa hiyo nyumba. Hiyo ndio first time nilishout kwa hiyo nyumba.
Na ndio walikuja kujua mimi ni mkali. Sababu mpaka saa hii wakati nimeenda huko nimekorofishana na yeye, the moment nimeshauti hivi kila mtu anafikia. So nikamshautia, tukagombana na yeye hapo, tukagombana akalia. Alilia, nikamtusi nikamwambia hata wewe ni mkubwa sana kushinda mamake, kwa sababu hata age yenyewe my mama hajafikisha 53 but she is 53 na ako hapa bado aendi kwao. Nilikuja nikauliza Waiguru, kwani kunaendaje? Nilimuulizanga December tena kuna scandal fulani ili happen, mimi na huyo tena hatukuwa tunapatana hiyo time tena. Nikakuja nikamwambia Waiguru siendi huko. So Waiguru akakujanga kunikalisha chini akaniambia ana mahali pa kwenda. He just understand. Akaniambia sijui ikifika sijui ilikuwa ni mwezi gani alikuwa supposed to end. Lakini analia ana place ya kwenda. So I was like nikashindwa kuuliza huyu Waiguru ana place ya kwenda. Every month anafanya nini? Analipwa. Kila mwezi anafanya kazi na si kazi ya maana anafanya. Kila mwezi analipwa. Hizi pesa anapeleka wapi? Nilishindwa kumuuliza. So Waiguru akaniambia huyo anasema anataka nini? Anataka kufia hapa, aziko hapa ama akuwe deported kwenda kwao. So ndio nilikuja kujua. Lakini hiyo time tulipigana kelele, tukaletana juu, tukasomeana na hivyo ujui saa 8 ya usiku watu wamelala. Ujui ni bag nilikuwa nipiki niende juu na mtoto kulala. So my sisters za Waiguru walikuwa wamelala, Waiguru mwenyewe alikuwa amelala. Babake Waiguru alikuwa ashaingia kwa nyumba, brothers zake walikuwa isipokuwa huyu mwenye tuliingia na yeye. But yeye tuliingia alinifikisha tu akatoka. Aliniachia kwa geti yeye akatoka akaenda shughuli zake na gari. Mamake tu ndiye hakuwa na huyo brother yake. So tulipigishana hiyo kelele na huyo brother yake mwenye anakaa huyu mwenye anakaa strict alikuwa. Pia yeye hata nilishangaa how comes alinyamaza akatulia na hapo juu. Walikuwa wamesimama juu, hakuna mtu mwenye anakuja kututenganisha. Walikuwa wamesimama tu hapo juu wananyamaza fenye nasoma. Unajua sasa ile design yenye nilimrusha alienda akanyamaza. Alinyamaza akarudi kulia. Nikabaki kwa hiyo room. Yeye akatoka tu akaingia hapo kwa living room. Alikuwa amekaa hapo. Pia yule Mndonesha mwenye aliona mtoto akakuja akakaa hapo. Na huyu mtoto kuna mtoto mwenye anachunga, huyu mwenye alikuja akapata ndo alikuwa mdogo hiyo time. Sasa sister ya Waiguru mdogo but ni msichana mkubwa saa hii, msichana wa 8 months ana 9 years anaenda shule, ni msichana mkubwa. Anapenda sana huyu mama. So wote walikuwa hapo nje sasa wanalia. Mama na msichana walikuwa wanalia. So Waiguru alinikalisha chini, sidhani kama aliniulizanga. Hakuniulizanga shida ilikuwa nini. So ilikuja ikafika tena wakati mwingine, ilikuwa wakati tulikuja tukakorofishana, nikamwambia I can't hold it anymore, ndo alikuja kuniambia sasa itabidi umeelewa. Tena ikafika so ikafika Waiguru ananiambianga tuende kwao, nakataa. Nilifikanga nikakataa mpaka sasa hivi nikataa. Lakini ikifika occasions zenye zinalazimika, sasa kama sasa hii ako pregnant, most of the time huwa anaendanga hospitali, maybe anaenda analala 2 days. So inabidi sitakaa mimi peke yangu kwa nyumba sababu pia bwana huwa anaendanga kazi. Huwa ananipeleka ananiacha huko na mtoto. Yeye anaenda hospitali. So tena ilifika mwezi wa 4 tena pia hiyo the same thing tena happened. The same thing yenye ili happen last year tena happen. Ujue kutoka hiyo time mnajua sisi hatuongeleshani. Hata nikienda huko ikuwe naenda na spend usiku huko ama Waiguru ameenda mahali naenda nalala huko kitu kama wiki mzima. Mimi nilikuwa naenda the moment na pia hivi fridge zote zinafungwa, kila kitu inafungiwa, kila kitu inafungiwa. So pia mimi nikakuja nikakaa mbaya. Nikakuja nikakaa hash. Nilikuwa najua kuna fridge moja ilikuwa juu mahali penye kuna chakula zilikuwa zinakipiwa huko. Vitu kama kuku hizo zilikuwa zinakipiwa huko. Alafu mchele ilikuwa inakipiwa kwa room ya wasichana. Inakuja kama imepakiwa Okay, sasa juu familia ni kubwa, walikuwa zinanunuliwa bags kadhaa, zinakuja zinawekwa hapo kwa bag kwa room ya wasichana. So wakati nilikuja, sometimes I can go even for 48 hours bila kukula. So wakati nilikuja kufikiria, sasa huyu Waiguru wangu akumbali. Mamake mimi siwezi enda kumwambia sijui sijakula, sijui sijafanya nini. Mimi ni mtu mkubwa. So nilifika siku moja akafanya hivyo. So nilikuja kama leo kwa Waiguru. Nilikuja kama leo saa 9 ya mchana. Nimekaa imagine hiyo, na mimi unajua hapa kwangu si rahisi kupika. Kama hawakuli mimi siwezi pika na mimi siwezi jipikia. So niko hapo tu. So hiyo siku aware kama nilikuwa naenda huko kukaa. So sikuwa nimepika.
So akanipigia, alikuwa kazi, Waiguru alikuwa kazi na bwana alikuwa kazi. Akanipigia simu kutoka kazi akaniambia tunaenda kwa mama. So mimi nilikuwa najua obviously nini kwenda na kurudi. So akitoka kazi ndiye alikuja akaniambia eti vitu zako na za mtoto, naenda kuna mahali naenda, utaenda ukaa huko sijui siku 3 alafu ndio utarudi, ndio tutarudi kwetu. So kumbuka hivyo sikuwa nimekula, tukaenda na hivyo nimeshinda hivyo kutoka maybe ilikuwa ni jana nilikula jioni, na hiyo siku yote sijapika sababu sina mtu wa kupikia. Nikaenda nikakaa huko. So hiyo jioni sikukula, nilifika huko saa 9 ya mchana. Sikukula hivyo mpaka the following day sasa saa 8. Saa 8 tena kwenda jikoni, fridge ikafungwa, akaenda kwa room. Nikasema na mimi ni nani? Nikaenda juu, nikakuja na kuku mzima, nikaisoki kwa maji. Mkenya. Nikafanya nini? Viazi hakuna mahali penye zinafungiwa. Alafu mchele nikabebana na ile katoni yote kutoka huko juu, nikaacha yenye kujikoni. Nikabebana nayo nikakuja nikafungua. Ndiye akakuja akapiga nuru. Sikukea. Nikaeka ile mchele mpaka napika na yenye inabaki na yenye siwezi maliza. Naziacha hapo tena kuje kuhamisha. So tukaendelea hivyo, at least akakuja akanikoma kiasi, ndio hatukuwa tunaongeleshana vile nilikuwa na pia hiyo tabia ilikuwa inaendelea hivyo. So ikafika akakuja akaona hata yezana na mimi, sababu chakula zingine hakuna mahali penye zinaweza fichwa, sababu mchele hakuna mahali penye anaweza fungia kwa fridge. Kuku mahali penye ziko, fridge yenye ziko haifungwi. So akaona huyu sitawezana na yeye. So the moment nilikuwa nimekaa juu sana, nikirudi chini anajua nimekuja kukula. Alikuwa anaachia huyu Muindonesia, anamwambia mpakulie chakula umwekee hapo. So naenda napakulia mimi tu ni boss. Mimi mpaka wale nikienda kwa kina Waiguru nikaa hata mwezi mzima. Hakuna kazi yenye naweza fanya huko. Ikafika tena mwezi wa 4 this year. Hii time ya Ramadhani. Tena tuliendanga huko. So hiyo time Waiguru pia alikuwa ametoka kazi. Na bwana alikuwa kazi. So bwana ni askari, akiendanga huwa anaenda siku 3 siku 4 ndiye anarudi. So tulikuwa tumeenda huko ile kuboeka tu, tulikuwa tunaenda huko tunamaliza kitu kama wiki tena tunarudi. Hivyo ujue kutoka nyuma tulikuwa tumesumbuana, siwezi enda huko. So tulikuwa tunaenda kama ako huko. Na kama hayuko, kama anaenda safari ya mbali, nilikuwa naenda nakaa kwa room yangu mpaka wa leo mimi niko na room yangu kwa Waiguru, naenda nakaa na mtoto. Nikisikia njaa nateremka chini napakuliwa chakula, narudi nakula, narudi juu. Boss. So ikafika huyo mwezi wa 4 pia hiyo time ya Ramadhani. Ilikuwa ni Waiguru alikuwa anaenda kazi. Alitoka kazi akakuja nikafua nguo zake, nikaanika nikapiga pasi, nikarudi. Sio vya hakuna kazi yanafanya, ni hiyo tu na pamoja na mtoto. So nikarudi kwa room na mtoto. So hiyo siku kuna sister ya Waiguru alikuwa na exam. So sababu mimi nikiwa juu lazima tutacheza na mtoto na hiyo kelele na you understand. Sasa tukianza na yeye au akalali. Kama saa hii nimecheza kalala saa 7. So ikabidi akaniambia utaenda chini ulale huko sababu kesho niko na exam, nafanya nini na reviseia. Pia hiyo nikateremka chini. So kufika chini pia huyu mama anagombana, halali hapa sijui nini, narusha huko. Mama Waiguru anasema niende mama ya Waiguru anasema niende juu nilale. Alafu sister ya Waiguru anasema kesha ako exam, anataka kusoma, hataki kelele. Nikifika chini mahali penye nimetumwa na Waiguru, naambiwa huko hakuna kulala. So pia hiyo siku nayo pia niliudhika. Nikauliza, nilibeba mtoto nikaenda nikatulia kwa hiyo room. Nimeweka katoto kamelala sasa. So huyu mama akakuja na nduru zake. Awalali kwa hii room, anaambia Muindonesia eti mpeleke nje, mwambie atoke, halali hapa sijui nini. Nikaambia Muindonesia tuheshimiane. Nilimwambia tuheshimiane na Muindonesia anakaa mpole. Nikamwambia tuheshimiane, chunga line yako. Mwenye anakuambia na tuko naye hapa kwa room, mwambie ni face direct, anikataze, aniambie silali hapa. Muindonesia na yeye akawa sasa anaendelea kusukuma Muindonesia, na Muindonesia anakaa sama week. Anaendelea kumsukuma, mwambie atoke, alali na mtoto hapa. Na mwambie kuja anitoe. Na yeye hawezi ni face direct. Nikaona huyu nasumbuana na huyu bure. Acha ni deal na huyu mwenye anataka nitoke. So nikamwambia sitoki. Akakuja akabeba mtoto mahali penye alikuwa amelala, na katoto kalikuwa kamelia hiyo siku, akakuwa kamelala mchana.
Sasa ndio mtoto amesetwa amelala, akachukua. Sasa na ile kuchukua mtoto na ile kelele, tulikuwa kwa hiyo room ile mfurutano, katoto kakaamka na kapiga nduru. Nduru zikaanzia hapo tena. Hiyo siku baba ya Waiguru alikuwa na hiyo siku walikuwa hapo kwa living room. Sasa wote hawakuwa wamelala, wao walikuwa hapo tu kwa living room. So na hiyo siku naye tukaletana tukasuguana. Waiguru alikuwa juu. Hiyo message nilimwandikia, sitawahi sahau kwa maisha yangu. Message niliandikia Waiguru hadi sometimes huwa anafikanga ananiuliza ulikuwa unafikiria nini. Nimeiweka hiyo message, ni kubwa. Nilimsomea nikamwambia sikuja mi unaweza niambia niende nje nilale huku, sina shida. Mi niko na kwetu. Mahali penye nilitoka si eti hakukuwa na familia. Si ati hakukuwa na familia. Kwetu mahali penye nilitoka kulikuwa na kitanda, kulikuwa na mattress, kulikuwa na kila kitu. Kama ni chakula kulikuwa nayo. So kukua hapa haimaanishi eti sikuwa na mahali pa kulala ama nini. But ya kusoma hiyo message immediately. Ili critic lakini hakusoma. Akalala akaamuka kesho. Ni kama kesho pia akiamka hakuamkia simu. Aliamka akajipanga akaenda kazi. So akiwa kazi ndiye alikuja kusoma ile message. Mamake si unaona tulisuguana, lakini yeye hana haja ya kujua sababu mimi na yeye hatuelewani. So anakuja kuulizia ni nini ili happen, na unauliza Muindonesia ni nini ili happen. Muindonesia akamuelezea. So ndio nilichukua ile mtoto nikapanda juu. Sikupanda juu. Nilikaa hapo, sister ya Waiguru mmoja akateremka akakuja akaniuliza shida ni nini. Nikamwambia nataka unipe mahali tu mtoto peke yake analala, mimi nitaenda nje nilale. Nitamwacha hapo niende nje nilale, mtoto akiamka nitakuja nimuangalie, kama ni diapers nimbadilishe, kama ni maziwa nimpe, akilala tena mimi nirudi nje kulala. Akaniuliza ni nini, nikamwambia niko sawa. Akanipea guest room moja, nikaenda nikalala huko. Tukalala na mtoto. Na hiyo siku hata sikuwa na blanketi, sikubeba kile kitu chochote. Nilienda tu nikalaza katoto very smart, nikakatandikia, nikapewa mattress nikakatandikia kakalala. Sikulala kwa mattress na sikuwa na blanket, sikuwa na anything. So hiyo asubuhi Waiguru kuamka kazi akusoma ile message. So pia mimi kuamka, ukumbuke hiyo ni saa ngapi? Hiyo ni saa 10 asubuhi. Waiguru sasa akiwa kazi ndiye alikuja kusoma ile message, akaniambia fanya nini, relax hapo mpaka nirudi kutoka kazi, alafu tutahamia kwetu. Na hiyo kumbuka tu kurudi immediately, lazima tungekaa zile siku zenye alikuwa amepanga huko tukae ndio tukuje kurudi kwetu. Sasa tulikuwa tunapita, akipita na click na yeye akipita tunaangaliana na ile macho, mnaelewa ile jicho ya Kikenya. So the moment namuona tu akipita hivi ilikuwa ni kuboom na kuclick. So kutoka hiyo time mpaka wale hivi tunaheshimiana na huyu mama. Hata mama wa Waiguru peke yake ile tabia yenye alikuwa nayo sijui. Nilimwambia hata Waiguru mwenyewe nilimwambia mahali penye huo mnaenda mnanisengenya, mimi mpaka saa hii wanaambia Waiguru, kama mnanisengenya msinisengenya mahali penye nitasikia. Enda mkae chini mnisengenye mumalizane na huko, lakini nisikuwe najua sababu. Na huyu mamake Waiguru huwa sometimes nasemanga ni mjinga. Sababu anaongea unajua ako na ile idea aje, sababu Waiguru wangu huwa atuongeleshani naye Kiarabu, huwa sifanye nini sijui Kiarabu. Na bwana Waiguru afanye nini ajui Kiingereza. Na mimi ni rare sana kupata tunaongea na bwana Waiguru. Hata akuwe tu hapo kwa nyumba tunaweza shinda na yeye hapo tu kwa nyumba, amelala kwa room yake siku mzima mpaka Waiguru atoke kazi. Anaweza kuwa hapo lakini hawezi niambia eti niletee kitu, atasimama aenda ajiletee. So ni rare sana kupata. So ako na ile mentality kwamba sijui Kiarabu. So ikafikanga wakati sometimes nilipata wakinisengenya wakiwa wasichana wamekaa peke yao hapo. Nilimwambia wakati mnanisengenya nisengenya wakati sisikii. Nisengenye mkijua sisikii. All these 10 months zenye nimekaa hapa mnajua kabisa eti sisikii Kiarabu. Nisengenye wakati mnajua sifanyi nini? Siko yani siko karibu nisikie. Na pia hiyo kitu kuna jina hiyo jina yetu tunaitwa sijui Shagala sijui Kadama. Kuna siku tena dem sister ya Waiguru alitumwa akuje kuniuliza, sikumbuki ni nini ilikuwa alitumwa, alikuja kuniuliza juu ya mtoto, nikamwambia hakuna. Akarudisha report ring. Shagala anasema afanya nini akubeba. So nikaeka ile kitu kwa roho, nimekeep bado. Akiingia kwa room nikamuuliza, Nura ulisema aje?
naitwa aje? Nikamuuliza unajua jina langu? Akaniambia yes, unaitwa Felisi. Nikamwambia Shagala ni nani? Eti mimi sikusema hivyo. Nikamwambia from today yes, for hiyo jina ikome, and not unless you don't know my name. Na hiyo jina sijaisikia. Na hii kitu yenye wanasemanga kusengenywa, mimi sijaisikia. Maybe wananisengenya wakati siko, wanisengenya na huko mahali penye sisikii, na hao wengine wafanye ujinga wao mahali penye siko, wasininikiudi. Yani nilikuja Saudi kama niko mpole. Saudi ilichanua. Sometimes nakanga chini nasema, lakini ningeendelea na ile spirit yenye nilikuwa nayo zile first days. Zile siku za kwanza nilikuwa naona hata ile kuchapwa yenye wanasemanga watu wanachapwa Saudi. Ile nayo mimi nilikuwa wa kwanza kutandikwa walai. Ningekuwa wa kwanza kutandikwa siri. Lakini sasa sijui hata hiyo confidence ilikuja ikatoka wapi. Sijui ilikuja ikatoka wapi. Sijui kabisa. I can't explain, sijui. So guys, nawaambia nini kutoka na hii story? Kama unajua wewe ni mwoga na uwezi ji-express, Mwarabu ni mtu mwenye anaogopa mtu mwenye anajua rights zake. Mwarabu ni mtu mwenye anaogopa mtu mwenye anajua kujisimamia yeye peke yake. So usikuje kama unakaa mnyonge hivi. Usikuje ukikuja jua kutoa ile jicho ya Kikenya ya tunajuanga kutoa. Usikipu hiyo jicho, ile itakuletea shida. Sasa inafikirianga mpaka hii style yetu tunajukiana na mama Waiguru mpaka saa hii. Kwa sasa nimerelax ile kuenda nakaa chini 3 hours eti nafanyia mtu massage. 3 hours nimekaa nafanyia mtu massage. Okay, Mora. Naona Passive amerudi. Maybe kama ako na swali. Passive, kama uko na swali unaweza uliza. Okay, Mora, swali langu ni huyo Musiriranga analipangwa mshahara? Analipwanga. Analipwa kila mwezi. Aendangi vacation? Aendangi, yako hapo tu kutoka 2015 ama 2014. 2014 ya. Na Muindonesia? Muindonesia kuna kwao sasa ni ile sasa mama amemzoea na anafanya kazi ya peke yake. So kuna ile sasa mama hawezi muachilia aende rahisi hivyo. Alikuwa supposed kuenda last year na ni mtu akona familia. Muindonesia kuna familia. Alikuwa supposed kuenda last year December. Mama akampembeleza akamwambia akiacha ufanye nini? Uende next year after Ramadhan. Tena ikifika Ramadhan sijui kulienda aje tena akamconvince akamwambia ataenda huu mwezi wa 8. Lakini hiyo delay ilikuja ikafanya hadi bwanake akaoa. Alimtolea watoto akampelekea kwao akaoa yeye. Bwana ya Muindonesia akaoa. Sasa ilibidi hata zile pesa zenye alikuwa anatuma akafanya nini? Pia sasa ilibidi extend, hata kama aliambiwa ilibidi extend apate kitu chenye atasifu arudi nayo kwao. Anafaa kurudi huu mwezi wenye tumekanyaga. Anafaa kurudi kwao this month. Lakini Msirilanga yeye hakuna dalili. Na sasa huyo Msirilanga anatumanga pesa? Anatumanga pesa huyo Msirilanga? Ile first time nikikujiana sasa, si unaona ile ujinga ya kuojiana ati mimi kuna watoto wawili, mimi sijui nini, mimi sijui kwetu ilikuwa hivi. So huyo Msrilanka kuna watoto wawili na ni vijana, ni vijana. So pesa huwa anatumia za upkeep, na kitu chenye sasa mimi huwa namuonanga mjinga. Hii miaka yote amekaa hapa, angekuwa mahali ametafuta hata polisi yenye anaweza rudi atorokea aite kwake kuliko kukaa hapa. So yeye ikifikanga ni mwisho wa mwezi huwa wanapanga. By the way, Muindonesia kuna akili. So ikifika yeye mwisho wa mwezi huwa chakula ni za poda, anataka akae tu kama awali. Maybe sasa hiyo ndio inafanya nini? Ndio inamfanya ako hapo tu. Lucy, karibu. Asante sana. Mimi nilikuwa nakuuliza, pole yake net imenisumbua. Nilikuwa nauliza like Waiguru wako mambo kama hizo zikihappen, huwa na kusupport ama huwa na kutetea? Waiguru wangu always ako on my side. Ajai fanya nini?
ajaifanya nini? Okay, ajaikuwa against me. Huwa all the time ako on my huwa ananidefend. Sababu huyu ni mtu mwenye amemlea hapa, huyu mwanamke amemlea hapo, anaelewa karakta yake. Alikuja akapata nani sistake mwenye sister ya Waiguru wa pili kwa wasichana, msichana wa pili kwa wasichana sasa, ambaye sasa ndiye fourth born kwa watoto wote. Aliniambia akikuja hapa huyo nani akikuja hapa Waiguru hapa sijui ni mwaka wake wa pili high school, yeah, something like that, kitu kama hiyo. So huyu ni mtu mwenye amelelewa bado na huyu mama, anamuelewa karakta yake, anamjua. Na huwa hawamtesi. Nilikwambia aje, huyu mama anakaa fani sana, ako na sheria kwa hiyo nyumba. Hata baba ya Waiguru mwenyewe bosi wake, mama ya Waiguru mwenyewe bosi wake, the moment huyu mama Sri Lanka anaongea, kila mtu anajikunja, wote wanajikunja, isipokuwa brother ya Waiguru mmoja peke yake. Ai. By the way, even there is a time huyu Muindonesia, by the way, ni mtu mkubwa. She's 42, ni mtu mkubwa lakini anakaa tu mdogo. Kuna video yenye nilifanyanga akakaa Mungu, ukimwangalia ni mtu mkubwa lakini aonekane kuwa mtu mkubwa. So she was dating brother ya Waiguru huyu mwenye anakaa mkali. So ilifikanga huyu Sri Lanka alikujanga akamsema, Teresa Day alimspot. So alikujanga sijui ni nini ilimsukuma, alikuwa anajua kutoka hapo nyuma. Alikuwa anajua, na sister ya Waiguru haka kadogo kabisa walikuwa wanajua. So hao mama wawili walikuwa na huyu Sri Lanka na haka katoto walikuwa wanajua. So alikujanga akamset siku fulani, kuna siku alikujanga akamset. Sasa ni nani alikuwa na date Waititu, kijana wa Waititu? Muindonesia alikuwa na date kijana. Yeah. So alikujanga akamsema. So kutoka hapo wakawa maji na mafuta. Yaani the moment huyo kijana anaingia kwa nyumba hivi, ile design ata shout kutoka kwa mlango kuitisha kama ni chakula, kuitisha huyo mama. Hata nafikanga hata na hiyo aka kadogo sister ya huyu kanafikanga kanasema, haki heri ungejua tu, hata ungeacha tu waendelee na vituko zao, sababu sasa hii ndio maisha imemkalia. Mimi mpaka sasa sijaiona change, huyo kijana hajaibadilika. Akiingia kutoka huko kwa mlango, ile kishindo anakuja nayo. Ni wa miaka ngapi? Huyo kijana brother ya Waiguru ni 23 years, si mtu mkubwa, ni 23 years. Yeah, si mtu mkubwa. Yeah, so guys, maisha ndo iko hivyo. So kitu cha naweza waambia, don't be scared. Mkisikianga hizi stories, don't be scared kuja Saudia. Msikuje, come try your luck. Na kwani huyo Muindonesia hakuwa anaogopa kukatwa shingo? Sinasikia hufai kukatia hawa watu. Hiyo siku hata walipigiwa nduru, lakini sijaielewa hii kitu ilikujanga ikaishia wapi. Sababu Muindonesia hawezi niambia, tunaongeanga na yeye lakini hawezi niambia. So tena na venye ni yeye anafanya kazi kwa hiyo nyumba, so ilibidi wafanye nini? Waifungilie tu hivyo, wakaiacha. Walimwacha tu hivyo anafanya kazi yake, naye anafanya kazi poa, sababu nakwambia nyumba ni floors 4. Ground floor plus ni floors 3 kwenda juu. Usafi wote apange hiyo nyumba, jikoni yule mama apike hapa ile zile vyombo huko jikoni akuja aoshe. By the way, huyu Sri Lanka atapika maliza anda aingia alale, Muindonesia abaki kushughulika na hizo shughuli zote. Hakuna siku yenye Muindonesia Sri Lanka ashaipika na aoshe vyombo. Hiyo wakati wa Ramadhani pia. Yeah, I swear, hiyo wakati wa Ramadhani pia. Kuna wakati alipika huyo Muindonesia alikuwa ameenda kwa Beth mama wa mama wa hiyo nyumba sasa. Kwa grandmother wa huyu Waiguru wangu, mahali penye tuliendanga ikaletanga shida last year. So hiyo siku alituma sister Waiguru akamwambia eti ende juu mwambie akuje aoshe hizi vyombo zenye ziko jikoni. Nilimuuliza, we uko serious?
uko serious na kitu cha unaniambia ati unasema ati sijui nini amesema niende jikoni kuosha vyombo. Mimi alirudisha ripoti chini wakati niliteremka huko kuenda kuletea Waiguru nini maji. Ukumbuke hizo ni vyombo za Ramadhani, you can imagine hiyo sinki venye ilikuwa inakaa. Niliteremka chini kuletea Waiguru maji nikapata hakuna vyombo kwa sink. Wameosha Sijui zote. mimi ameosha yeye peke yake vyote, sababu huyu Muindonesia alikuwa ameenda kwa nini kwao, mama wa hiyo boma alikuwa ameenda huko sasa kuwashosha. Aya, wacha Lucy ajiintroduce, naona amerudi ndio tumalize. Poa. Hello guys, I'm Lucy Daniel's channel. Yeah, and I'm happy to be part of this, but nimesumbuliwa tena sana na net. Yeah, so thank you. Yeah, so guys, mmesikia network yake inasumbua, ilikuwa inasumbua lakini tumemuelewa. So Mora, sijui kama uko na kitu ingine ya kuongezea tukimalizia. No, for now I think tunaweza fungia hapo. Until then, tena next time. Yeah. So watu Na wangu, hivyo ndio bye tumekuwa. bye. Bye, thank Yeah. you. Love. Yeah, bye. Mora, tukumbushe tena channel yako. Okay. My channel ni PMN TV number 1. Ikikukalia ngumu hizo abbreviations zikikaa ngumu kutafuta, utatafuta Felsia Mora utaipata. Yeah. That's my channel. Welcome there guys. Ukifika huko, subscribe, like, share, comment, turn on the notification button. Don't forget this fellow friends of mine, Passive TV, that's Lucy Daniel's channel, together with Ifano TV channel. Fika huko, subscribe, like, share, and comment. Guys, let's grow together. Yeah. Yeah, so guys, mimi sina mengi. Acheni tumalizie hapo. See you in the next video guys. Bye bye. Bye.